kamuoa binti wa waziri au kamuoa binti wa mkuu wa mkoa au kamuoa binti wa governor na kadhalika, na ikawa ndoa hiyo inasindikizwa kwa firimbi, ngoma, mayowe, miziki, makofi na kadhalika, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Kwa maana binti huyo atakutia katika unafiki, utakuwa mnywaji wa pombe, au vitendo vyako vitakuwa vibaya sana katika maisha yako. Hii ni njozi ambayo utakayoweza kuipata kama itakuja kutokelezea ukawa umeota njozi hiyo. Ama nukta ya 12 ya njozi ya kuota kuoa au kuolewa, yarhamukallah biidhnillahi tabaraka wa taala, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa umemuoa mke wa mtu na umempeleka kwako akawa ndiyo mkeo, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utapata mali nyingi kutoka kwa huyo mwanamume wa huyo mwanamke mwenyewe. Ama njozi ya 13, nukta ya 13 ya njozi ya kuoa au kuolewa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuoa mwanamke hali ya kuwa huyo mwanamke mwenyewe ana mwanamume wake, na ulipomuoa nawe ukahamia nyumbani kwa huyo mwanamke mwenyewe na ukaishi naye kama mkeo, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Tunasema huyo mwanamume wa kwanza wa huyo mwanamke atapata mali nyingi sana kutoka kwako wewe ambaye ndio mwanamume uliyemchukua kwa sasa hivi. Ama nukta ya 14 ya njozi ya kuoa au kuolewa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa umeolewa na mwanamke, basi njozi hiyo inakujulisha, yani mwanamke ndio kakuoa wewe, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba mwanamke wake atapatwa na maradhi ya homa za mara kwa mara zitakazodumu kwa muda mrefu. Hiyo ni njozi ya njozi ya kuoa au kuolewa, nukta ya 14. Ama njozi ya kuoa au kuolewa, nukta ya 15, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona mwanamke maiti, kamuoa maana mwanamke maiti, au umeolewa na mwanamume maiti, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Kwanza kwamba mambo yako yataharibika na wewe mwenyewe utakuwa unaonekana pale unaonekana mbele ya watu kama mtu mfu asiyekuwa na thamani. Ama nukta ya 16 ya njozi ya kuoa au kuolewa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa umemuoa mwanamke mgonjwa